Vipi? Poa. Ongea Rajiza hapa. Ndio. Y254 studio uko live. Okay, sawa. Mambo vipi? Safi sana. Hali kwa Mombasa? Mombasa kwa baya. Kuna mrembo hapa sasa anataka kusalimia hapa. Anaitwa Valentine, my co-host. Hashtag Social Friday. Sasa. Hello. Hello. Mambo. Poa sana sasa. Niko tu sasa, unajua leo kwa mtandao kwa tunauliza watu kama kuna celeb fulani alikuwa anataka kuongelesha na inabidi sasa tukuongeleshe wewe. Naomba wasalimie. Sema tu hello. Hello, mambo vipi Susumila hapa? Aha. Yeah. Jamaa unataka kutekeza au oh. Tekeza taka ni sauti tatoa. Samahani. Tafadhali. Mwaga wino wakalamu ya penzi langu. Shimba shimo unizike kabla ya siku yangu. Hakuna sejua matatizo ya moyo ukipenda. Unanifanya mwana tetere kunichezesha. Introduction ya mbubu siya. Sijui urudi Nairobi ama nikuje hapo Mombasa, sielewi. Hayo tutaongea. Umefungwa utavuka. Da. Mimi ni essential services. Ni watu wa media. Essential. Nashukuru aki. Siku njema. Okay, poa. Sasa mbona umeniseti shwali? Patengo ni introduction pekee nimwambie. Au si wale watu watuma kwa hii. Ameniseti nikimwangalia tu yuko on the spot. Umeko on the spot. Kwanza amesema hello, nika amesema hello, ashika. Ongea na Val. Okay, tunapigia nani mwingine? Acha tuangalie.